Uganda ilianza mashindano ya soka ya kuwania kombe la bara Afrika kwa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 kwa kuandikisha ushindi wa mabao mawili kwa bila dhidi ya Msumbiji leo, huku mashindano hayo ya chipukizi barani Afrika yakiingia siku yake ya pili. Ushindi huo unajiri siku moja baada ya Cameroon kuwashinda wenyeji Mauritania bao moja kwa bila kwenye mechi ya ufunguzi iliyochezwa jana usiku. Mechi hizo mbili zilionyeshwa moja kwa moja kupitia runinga ya KBC Channel 1 na zitaendelea kuonyeshwa na runinga hiyo pamoja na ile ya Y254. Uganda ilianza mashindano ya soka ya kuwania kombe la bara Afrika kwa wachezaji wasiozidi umri ya miaka 20 kwa ushindi wa mabao mawili kwa bila dhidi ya Msumbiji kwenye mechi ya pili ya mashindano haya yanayoendelea nchini Mauritania. Derrick Kukuza alifunga mkwaju wa penalti mwanzoni mwa kipindi cha pili na Steven Serwara akaongeza bao la pili dakika chache kabla ya mechi hiyo kumalizika. Ushindi huo unajiri siku moja baada ya Cameroon kuwashinda wenyeji Mauritania bao moja kwa bila jana usiku lilofungwa na Junior Sande. Namibia itachuana na Jamhuri ya Afrika ya Kati baadaye leo usiku kuanzia saa 4 usiku.